Mtazamaji, hujambo? Tunachukua muda huu kukukaribisha tena katika kipindi hiki ambacho ni kipindi cha maombi. Kipindi ambacho sio hiki pekee, kumekuwa na zingine mbili, vipindi vingine viwili kabla yetu. Kuna kipindi ambacho kinakuja kwako kila asubuhi kutoka saa 11:30 hadi saa 12, kipindi cha maombi. Kuna kingine pale katikati ya siku kutoka saa 7 hadi saa 7:30, kipindi cha maombi. Na sasa kuna hiki cha kufunga siku. Saa hizi ambazo tunakuja kwako saa 12 hadi saa 1 utakuwa ni muda wa juma nzima. Juma letu kuja pamoja kuomba. Na juma hili lote tuna maudhui makuu, maudhui makuu yanayotuambia nini? Kuomba bila kukoma. Kizungu kinasema pray without ceasing. Tutakuwa tunashirikiana na familia zingine. Kuna familia itakayoleta kipindi cha asubuhi, familia nyingine kipindi cha saa 7 mchana, masaa ya dhuhuri, nasi masaa haya ya jioni tuna kipindi hiki. Ni ombi langu ya kuwa Mungu ataendelea kukubariki wewe na jamii yako unapojihusisha katika kipindi hiki cha maombi. Na hivyo kama ulipitwa na vipindi hivyo vingine viwili, tafadhali jiandae ndugu, jiandae dada na familia yako, tupatane kesho kutoka asubuhi tena saa 7 na tena jioni. Na hivyo ningependa kuchukua nafasi hii kukukaribisha katika sasa kipindi cha sasa cha maombi. Sisi ambao tunawaongoza tukiwa hapa mbele ni familia ya Bwana Nabii Ireris. Na hivyo kabla hatujaingia kwa kipindi hiki, ningeomba tuwe na muda wa kuomba pamoja. Hebu na tuombe. Baba utupendaye, tunashukuru kwa nafasi uliotupa ya kuwa na muda wa kuomba. Tunaanza kipindi hiki cha jioni ambacho tutaendelea pamoja hadi juma liishe. Ombi letu ni ya kwamba utakuwa nasi. Hebu uwe nasi sasa hadi tamati, na nikupitia kwa Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Amina. Karibu. Asante. Wiki hii yote tutakuwa tunazungumzia kama vile tulivyoambiwa, mada yetu itakuwa kuomba bila kukoma. Na ili tuweze kuomba bila kukoma, tutakuwa tunazingatia mada tofauti tofauti ili zitakazo tuelekeza katika maombi. Mada itakayo tuelekeza siku ya leo ikiwa siku ya kwanza ina kichwa chake, kwa nini tuombe kama Mungu tayari anafahamu? Mbona tuombe? Fungu litakalo tuongoza ni kutoa kitabu cha Mathayo 6 fungu la 7 na la 8. Mathayo 6 fungu la 7 na la 8. Naomba tuweze kusoma pamoja. Nitasoma kutoka hapa. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa. Maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi, msifanane na hao. Maana baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Fungu limetuhimiza nini? Tunapokuja katika maombi, tuweze kuwa wenye mpango. Na zaidi Mungu ameendelea kutujuza baba yetu anayafahamu akiwa juu mbinguni. Na hivyo swali letu siku ya leo ni mbona basi kama Mungu wetu yuafahamu yale tunayoyahitaji, mbona tuombe? Swali la maana. Kweli. Ningesema hivi kwa msikilizaji na mtazamaji wetu. Jambo la kwanza ambalo linafaa lije kwa mawazo yetu ni ya kwamba Mungu ndiye anatuagiza omba na mtapewa. Sio mwanadamu. Kweli. Ni kweli Mungu anajua. Lakini yeye anayeyajua na anayeyafahamu ametueleza. Akasema omba nanyi mtapata. Amen. Na unajua ni kwa nini? Hatuombi kwa sababu kuna njia yoyote katika kuomba kwetu tunamjuza Mungu kitu ambacho hajui. La hasha. Yeye tayari anajua. Na anatuambia hivi. Kisoma nuku moja hapa ya kitabu kinachoitwa Vita Kuu. Nakala ya kizungu. Vita Kuu nakala ya kizungu ukurasa wa 525. Mtumishi wa Mungu anaandika, anasema hivi: ni katika mpango wa Mungu kutupa kama majibu kwa maombi ya imani kile ambacho hangetupa kama sisi hatungemwomba. Kwa hivyo Mungu anajua mahitaji yetu ndio. Lakini anatuambia nipe mahitaji hayo, niambie. Na wakati anafika pahali pa kututimizia mahitaji hayo, tunatengeneza uhusiano wetu naye kama vile baba anaona mtoto anahitaji kiatu na mtoto anaambia baba nipe kiatu na anampa. Hivyo mtoto anajua baba yangu anaweza kunijibu, baba yangu ananijali. Hivyo ndivyo Mungu anavyotuambia. Amina. Jambo la pili, kuna mibaraka ya kipekee inayokuja wakati tumeweza kuomba.
Mungu ameweza kuweka mibaraka tele kule juu mbinguni. Mm-hmm. Na hiyo mibaraka haitaweza kushuka hivi tu, ameweza kutuambia itaweza kushuka kwetu kama tutaweza kuomba. Hivyo basi vitu vingi ambavyo tunavihitaji katika mioyo yetu anatuagiza hivi tuweze kuamini. Mm-hmm. Na tukiviamini tutazivipokea. Aha. Na tukapovipokea tutakuwa pia na sababu zaidi hata ya kwenda kumuomba Mungu na hata kuleta dua zetu zaidi. Amina. Mm-hmm. Hata ningependa niongezee hapo ambapo umesema. Aha. Unajua maandiko ya Biblia tunaposoma agizo la Kristo la Mathayo 7. Mm-hmm. Hatuambii tuombe mara moja na tutapata. Kweli. Hasemi tuombe mara mbili na tutapata. Kweli. Ama namna gani? Ni kweli. Mwandishi msikilizaji na mtazamaji wetu, Biblia inatuambia omba na mtapewa. Hiyo ni kumaanisha tuendelee kuomba na hakika kama ombi lako lipo na unaendelea likiweko pale bila kukoma, jawabu au jibu la ombi lako litakuja. Sababu nyingine pia, ombi linakuwa linatupa nguvu dhidi ya shetani. Hivyo tunaonywa tusiwe busy sana. Tusiweze kuwa nini? Kujishughulisha na vitu vingi. Asante sana. Tusiweze kujishughulisha hadi tuweze kusahau kuomba. Mm-hmm. Tutakapo sahau kuomba, tutakuwa tumekosa nguvu ambazo tungepata za kukabiliana na mwovu ambaye ni shetani. Hivyo tunaombwa, ili tuweze kupata nguvu hizi, tuweze kupata maarifa ya kukabiliana na yule mwovu shetani. Ni vizuri tujihusishe katika kuomba, hata kama Mungu anafahamu. Aha. Tuendelee kumuambia Mungu tupe nguvu, tukabiliane na shetani. Aha. Mm-hmm. Kwa hivyo ushindi wetu hata wa maisha ya kiroho dhidi ya yule mwovu ni kupitia kwa maombi. Aha. Jambo la maana sana. Kabisa, hivyo nami ningependa niongeze pia kwa mtazamaji. Aha. Ya kwamba kuomba ambako tunaagizwa tuendelee kuomba hakuji kama njia ya kubadilisha mafikra ya Mungu. Kama alitaka kukupa kiatu na umeomba upewe pengine kaptula, anakupa kaptula badala ya kiatu. Hapana. Maombi hayabadilishi mafikra ya Mungu. Okay. Kile maombi ufanya ni yanafanya yanamshawishi Mungu. Mm-hmm. Kizungu kinaiweka vizuri. Mm-hmm. Prayer does not change the mind of God. Prayer influences his actions. Ah. So maombi hayabadilishi mafikra ya Mungu kuhusu wewe, kwa sababu anatuambia mafikra yake kwetu ni yale mema. Yeah. Kile maombi ufanya yanashawishi matendo yake kwako na kwa maisha yako. Hivyo unangoja nini ndugu? Unangoja nini dada? Omba. Pengine jambo moja la mwisho. Yeah. Tunakumbushwa kuwa vile wale watu ambao wameweza kushindana vita, vita katika maisha haya. Walishindana si kwa mambo mengi bali katika kuomba. Aha. Na hasa katika maisha yetu ya kiroho. Kama tutaweza kuwa washindi na hata tuweze kuumiliki ufalme wa mbinguni, ni wakati tutakubali kuitisha nguvu kutoka juu mbinguni, nguvu za maombi. Kwa hivyo ni muhimu sana hata kama Mungu anayafahamu mahitaji yetu kuweza kuja na tuweze kumuomba. Amina. Mm-hmm. Na hivyo kaka na dada yangu, hivyo ndivyo ilivyo. Yeah. Katika juma hili tukiangazia kuhusu kuomba bila kukoma. Ni kwa nini tuombe? Ili hali maandiko yametuambia Mungu anajua mahitaji yetu. Ni kwa sababu yeye ndiye amepeana agizo hilo. Niombe nami nitawapa. Na hivyo tunataka tuingie katika kipengele cha kuomba. Na katika kipindi hiki na vipindi vingine vinavyofuata, tutaanza kwa kumtukuza Mungu wa mbinguni. Kweli. Ni kwa nini tunamtukuza huyu Mungu wa mbinguni? Zaburi 100 fungu la 4. Maandiko inatuambia ingieni katika malango ya hekalu langu kwa sifa. Ni vyema tumsifu Mungu akiwa mbinguni. Badala ya kuharakisha tuingie katika kumpa mahitaji yetu. Tunaambiwa jambo la kwanza tuchukue muda wa kumwabudu. Tuchukue muda wa kuangazia uzuri wa tabia yake ambayo ni tabia ya haki, tabia ya Mungu aliye mtakatifu. Na tutakapofanya hivyo, tutakapojifunza kuwa tunamsifu Mungu kabla hatujamletea shida na mahitaji yetu. Yeye atafungua njia, tutajipata tunazo nafasi zingine nyingi za kuendelea kumsifu. Amen. Baba yetu, uliye mkuu kuliko vitu vyote na watu wote, hata wewe uliye mfalme katika maisha yetu. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako. Wewe uliyetufia pale msalabani. Amen. Ukatoa uhai wako na ili sisi tuweko hai. Jina lako litukuzwe na umidiwe milele. Amina. Wewe Mungu wetu ambaye hubadiliki. Ahadi zako zinadumu milele. Wewe ambaye umetuagiza katika neno lako tuje tukiomba utaweza kutusikia. Tunalihimidi jina lako. Hakika Baba mwema. Ni kwa sababu yako sisi tu hai siku ya leo. Kweli.
ni kwa sababu ya nguvu zako hata tunapumua. Jina lako litukuzwe katika Kristo tumeomba. Amina. Ha, tumemtukuza Mungu. Mm-hmm. Kipengele ambacho kitafuata sasa ni cha kuweza kutubu dhambi zetu. Mm-hmm. Tunaagizwa hivi katika kitabu cha Isaia 59 mstari wa kwanza. Mm-hmm. Kuwa sikio la Mungu si zito ambalo liwezisikia ombi letu. Mm-hmm. Wala mkono wake si mfupi ambao huwezi jibu maombi yetu. Mm-hmm. Lakini kuna kitu kimoja tu ambacho kinazuia hayo. Uh-huh. Dhambi zetu. Hivo, ili Mungu wetu asiweze kuziba masikio yake kwa sababu huwa azibi. Mm-hmm. Au mkono wake tuwe tunasema ni mfupi ambao hauku tufikia katika shida zetu. Ametuahidi tuweze kuja na kukiri dhambi zetu. Uh-huh. Ili asiweze kuuficha uso wake na asisikize maombi yetu. Kwa hivyo dhambi ambazo tunazitenda zinazofanya Mungu akae ni kama ameficha uso wake, anatuomba tuweze kuzileta mbele zake, atatusamehe. Na hivyo basi mkono wake utakuwa unafikia mahitaji yetu, sikio lake litakuwa linasikia maombi yetu. Hivyo msikizaji mpendwa, tunaomba tuweze kuingia katika kipengele hiki cha kutubu dhambi zetu tukiongozwa na wimbo kutoka nyimbo zetu za Kristo, wimbo namba 118 stanza ya 5. Nilipotoka kabisa. Kweli. Asante. Damu yake yanitosha, sasa narudi, unioshe kenye kenye, Bwana narudi, narudi nyumbani daima kwako, kwa upendo nipoke, naja nyumbani. Baba utupendaye, tumiguni pako tukiomba utusamehe dhambi zetu. Amen. Mtuahidi kwa neno lako kitu kimoja tu kitakachofanya maombi yetu yasikufikie ni dhambi ambazo tumeendelea kuzificha mioyoni mwetu. Mm-hmm. Huu ndio muda tungeomba utusamehe. Amina. Mungu wetu, tunakiri dhambi zetu kila mmoja popote tulipo tukiomba utusamehe. Kuna zile dhambi tumezifanya kisiri siri tukifikiria Mungu wetu hautuoni. Tunaomba kila mmoja wetu tunapozikiri popote tulipo uweze kutusamehe. Na pia kwa zile dhambi ambazo tumeweza kukosea wenzetu, hebu uweze kutusamehe na kutupa nguvu za kwenda hata kuweza kutafuta toba kutokana nao. Hakika baba wetu, mm-hmm, umetuagiza tuweze kutafuta muda wa kuwa nawe kwa kipindi kama hiki cha maombi. Mm-hmm. Lakini tumeruhusu shughuli za dunia hii zitusonge. Mm-hmm. Hatuna muda huo. Tunaamka hata tunaenda kazi bila hata ya kukushukuru kwa, mm-hmm, vile umetuamsha. Mm-hmm. Baba, tunaomba kwa ulegevu huo uweze kutusamehe. Amina. Na unapotusamehe dhambi hiyo ya kutokuwa na muda wa kuweza kuongea nawe, hata kusoma neno lako Mungu, hatujakuwa tukilisoma. Tunaweza uweze kutupa nguvu, na zaidi uweze kutupa nguvu dhidi ya dhambi nyingi ambazo tunaweza kuwa tumezitenda. Na haya yote tunaomba tukijua umetusikia, mm-hmm, ni katika Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Amen. Asanti. Mm-hmm. Sasa hivi tumemsifu Mungu wa mbinguni. Kweli. Tumekuwa na muda wa kufungua mawasiliano yetu naye kupitia kwa kipindi hicho cha toba. Yeah. Tunataka kuingia kwa nafasi nyingine, nafasi tamu. Mm-hmm. Nafasi ya kuleta maombi yetu kwa huyu Mungu wa mbinguni. Amina. Maandiko utuambia namna gani? Tukisoma Mathayo 7 fungu la 7, mm-hmm, inatuambia omba nanyi mtapata. Kweli. Bisha nanyi mtafunguliwa. Mm-hmm. Tafuteni nanyi mtapata kile ambacho mlikuwa mnatafuta. Kweli. Ni agizo la Mungu akiwa mbinguni. Mm-hmm. Na hivyo kwako na kwangu tunafaa hakika tuamini neno la Mungu ni la kweli. Mm-hmm. Na kila ahadi aliyoiweka katika neno lake, mm-hmm, ni ya kweli na huyo Mungu anaisimamia. Amina. Hivyo kama ahadi yake ni omba na utapata. Mm-hmm. Hebu tuchukue muda huu kumuomba. Amina. Na atatimiza hiyo ahadi katika maisha yetu. Kweli. Na tunaambiwa hivi wakati tunaleta maombi hayo kwetu kwa Mungu, wewe ukiwa wawili watatu pale pamoja katika juma hili la maombi na watoto wako, mm, usiendelee mbele hata kuambia niombeheni hiki na kile. Mm-hmm. Omba kama mko kwa kikundi hicho. Mm-hmm. Mwingine naye atakubaliana na maombi hayo. Kweli. Na Mungu aliye mbinguni ataweza kuyasikia. Amina. Hivyo katika kipindi hiki cha maombi, mm-hmm, kuna baadhi ya maombi ambayo yamefika kwetu na tungependa tu
kuhusisha wewe ndugu na dada ukiwa pale kweli. Katika kuombea mambo haya. Aha. Kuna kikundi cha kwanza cha baadhi ya ndugu na dada zetu ambao wanaomba Mungu awafungulie. Kunaye ndugu hapa kuandika jina lake, anaomba Mungu amfungulie nafasi apate ajira. Aha. Tuna mwingine pia anaitwa Julius kutoka kule Mwea, hata naye pia anaomba Mungu aweze kumpa kazi. Kweli. Tunaye mwingine anaitwa Edwin ambaye anaomba Mungu katika kazi anayoifanya apate nafasi ya kumwabudu Mungu siku ya Sabato. Na hivyo anaomba awekwe katika workstation sehemu ya kazi ambayo itamruhusu afanye hivyo. Aha. Na tuna mwingine wa mwisho pale katika maombi yaliyotufikia kwa sasa anaitwa Pamela. Pamela, ukiwa kule Meru ombi lako limefika ya kwamba Mungu atufungulie nafasi, akufungulie nafasi upate kazi. Aha. Je, sijui kama tuna fungu la Biblia ambalo tungeweza kulitoa na ili liweze kukua la kumuongoza huyu ndugu na dada. Aha. Kitabu cha Zaburi. Aha. Zaburi 90 fungu la 17. Hiyo ndio ahadi ambayo itatuongoza hata tunapoombea ambao wanatafuta ajira. Zaburi 90 fungu la 17. Linasema nini? Aha. Mhm. Swahili inasema hivi. Mhm. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu. Aha. Na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam. Kazi ya mikono yetu uidhibitishe. Amina. Ah, angalia hiyo ahadi. Mm-hmm. Ndugu na dada yangu unayetafuta ajira, Mungu amesema atakufanya uwe thabiti. Aha. Na pia atafanya kazi ya mikono yako iwe thabiti. Amina. Pale ambapo utaenda kama kazi ya mikono yako ikiwa ni mojawapo ya njia za kutafuta ajira, amesema ataidhibitisha. Na hivyo muamini huyo Mungu kwani ataweza kufanya haya. Aha. Ombea kikundi hicho cha watu. Haya, tuombe. Mungu wetu, tunaliita jina lako kwa kutupa nafasi hii ya kuweza kuleta dua zetu. Tunakikabidhi kikundi hiki cha kwanza ambao wanatafuta ajira. Dada yetu Pamela, ndugu Edwin na ndugu Julius. Na pia wale ambao hawakupeana majina yao hata kule nyumbani wanaokulilia Mungu wetu. Tunaomba uweze kuwafikia na kama ahadi yako ambayo umeweza kutuahidi katika kitabu cha Zaburi ambayo tumesoma, utaweza kutupa kazi hizi na baada ya yote tuweze kuleta sifa na utukufu kwa jina lako. Amina. Kata jina la Yesu tumeomba. Amina. Amina. Aha, tupe huyo mwingine. Aha, kuna dada yetu ambaye hakutupa jina. Ambaye amesema tumkumbuke kwa maombi. Ana umri wa miaka 42. Na amekuwa akitafuta mume. Na anajihisi ni kama anataka kufa moyo. Anaomba Mungu aweze kumbariki na mume. Hivo dada yetu ambaye umeweza tuma ombi hili. Na kwa wengi ambao pia wanatafuta wapenzi ama wanatafuta wachumba. Tunataka tuweze kuambia Mungu. Na tukimwambia kuna ahadi yake ambayo tutaisoma katika kitabu cha Zaburi 37 fungu la 4. Umefika pale? Niko hapa. Ha, basi. Hebu tuweze kusikia ahadi hiyo. Kuna ahadi. Zaburi 37 fungu la 4. Biblia inasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Amina. Utajifurahisha katika Bwana, yeye ambaye atakupa haja za moyo wako. Amina. Na hivyo Mungu anajua haja ulio nayo ya kupata mpenzi. Huyo Mungu atafanya jambo. Amina. Hebu tuombe. Baba mwema, ahadi yako ya Biblia ni ya milele. Umesema utatupa haja za mioyo yetu. Amen. Tazama huyu dada ambaye anaomba uweze kumpa mume. Amen. Anaona hakika miaka yake imesonga, miaka 40, na sio yeye tu, kuna wengine wako pale, vijana wa kiume na wa kike. Mungu wetu, tazama mioyo yao. Amen. Na kwa sababu ni ahadi yako utawajibu, tatimiza kulingana na haja za mioyo yao. Fanya jambo hilo na ili waendelee kukusifu. Amen. Na ni katika Kristo tumeomba. Amina. Aha. Aha, tuna kikundi kingine pia. Aha. Hiki nacho ni kikundi kikubwa. Tunaye ndugu anaitwa Tenge Moses. Anaomba Mungu aweze kumnasua kutoka kwa dhambi za kisiri na pia tabia ya kuwa anaongea uongo. Aha. Na tunajua Moses, Mungu ameshasikia ombi hilo. Amen. Tunaye Samueli, anaomba Mungu aweze kumhifadhi yeye pamoja na mke wake. Anaandika pale ya kwamba katika familia yao yote kubwa wao pekee ndio wa Adventista. Na familia hii imekuwa na mambo mengi yanahusu uchawi na vifo, na anaomba Mungu amshikilie aweze kuitunza imani, awe mwanga kwa familia hiyo. Amen. Samueli na mke wako, najua Mungu amesikia hilo ombi na atafanya jambo. Amen. Tunaye pia ndugu mwingine hapa hajaandika jina. Na ameandikiwa ya kwamba angependa aweze kunasuliwa
kutoka kwa ulevi. Yeah. Unasuliwa kutoka kwa ulevi. Kweli. Na ninajua Mungu anaweza fanya mambo hayo. Mm-hmm. Na kuna mwingine wa mwisho pale, anaomba Mungu aweze kumsaidia, aweze kufanya jambo njema, jambo nzuri mm-hmm. kwa wakati na pahali ambapo panafaa. Mm-hmm. Na hivyo tunapoenda kuomba hayo, mm-hmm. utakuwa na waombea watu hawa. Aha. Biblia inatuambia hivi Zaburi 118 fungu la 5. Mm-hmm. Katika shida yangu nalimuita Bwana. Bwana akanijibu, mm-hmm. akaniweka panapo nafasi. Amen. Kwa shida zote ambazo wamepitia, wale wanaomba Mungu wanasue katika mm-hmm. minyororo ya unywaji na mengine, mm-hmm. kama Samueli akisema at least Mungu aweze kuhifadhi hata maisha yake. Mm-hmm. Musa pale anasema tenge Moses, mm-hmm. Mungu amnasue kutokana na tabia hizo ambazo wanaona sio nzuri. Kweli. Vile tunamulilia sasa. Yeah. Ahadi tuliopewa ni katika shida yangu nalimuita Bwana. Amen. Na Bwana alisikia, mm-hmm. akanijibu, mm-hmm. akaniweka panapo nafasi. Amen. Ombi letu ni Mungu akuweke pahali hapo patulivu, pahali ambapo utasema hakika amefanya jambo kwani amesikia ombi langu. Amen. Wakabidhi kwa Mungu. Amina. Mungu wetu, umesema tuweze kukuita na tukikuita utaweza kufanya haya mambo kwetu. Mm-hmm. Na mkabidhi ndugu Moses Tenge ambaye anakuita uweze kumnasua na minyororo ya shetani, ya tabia ambazo yeye mwenyewe hazifurahi, mm. tabia ya uongo na zingine, hebu uweze kufanya hivi. Amen. Ndugu Samueli ambaye ndiye peke yake Mwadventista, tunaomba uendelee kumsaidia nuru yake iweze kuendelea kung'aa, na zaidi hata wanaoishi na wao waweze kukaribia kwako kupitia kwake. Amen. Pia kuna ndugu pia ambaye hakutuma jina lake, ambaye ameweza kunaswa na minyororo ya unywaji pombe, naye pia uweze kumnasua. Si hawa peke yao ambao wametuma maombi. Tunaomba hata msikilizaji kokote aliko anayekulilia uweze kutusikia. Katika jina la Yesu tumeomba. Amina. Amen. Mhm. Mhm. Kunaye wa mwisho pale? Yes. Naweza tusomea? Anaitwa Fatuma. Fatuma ana ukalia mtihani wake hadi hata wakati huu anaendelea na mtihani wake. Anasema mtoto wake anakalia mtihani. Aha. Hivyo anaomba tuweze kumuombea. Kwa hivyo dada Fatuma, kijana wako wa msichana au mvulana anapokalia mtihani, tunataka tuambie Mungu na tuweze kukiri ahadi yake katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 37. Mhm. Tunapoomba hili inasema nini? Inasema hivi Warumi 8 fungu la 37. Mhm. Lakini katika mambo hayo yote mm-hmm. tunashinda mm-hmm. na zaidi ya kushinda. Amen. Kwa yeye aliyetupenda. Amina. Katika mambo hayo yote. Hata katika mitihani. Mm-hmm. Tu zaidi ya washindi katika yeye aliyetupenda. Ni nani huyo? Kristo. Yeah. Ndiye aliyetupenda. Amina. Mm-hmm. Naomba tuweze kuomba tukimkabidhi huyu mtoto wa dada yetu Fatuma. Mm-hmm. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu kwako tuna ushindi na zaidi ya kushinda. Tunamkabidhi mtoto wa dada yetu Fatuma ambaye anaukalia mtihani wake. Hebu uweze kumpa ushindi huu katika jina la Yesu tumeomba. Amina. Amen. Asanti sana. Mhm. Hivyo sasa tukijua tumefungua mioyo yetu kwa huyu Mungu. Aha. Tumempa mahitaji yetu. Yes. Ni lingine gani ambalo tunafaa kufanya? Lazima tushukuru. Aha. Tukumbuke kumwambia Mungu asante. Uh-huh. Na katika kitabu cha Isaya 65 mstari wa 24 mm. inasema hivi: tunashukuru Mungu na kabla hatujamwambia, kabla hatujamaliza kuongea, Mungu anatuahidi atajibu. Mm-hmm. Na tunapoendelea kuomba, atasikia. Ah. Mpendwa, ahadi gani nyingine tamu kuliko hiyo kuwa hata tunapoendelea kuomba, Mungu tayari anajibu. Kwa hivyo tuna sababu ya kumshukuru mm-hmm. kuwa atajibu. Mm-hmm. Hivyo naomba tunaposhukuru Mungu tuweze kuongoza na wimbo katika nyimbo zetu za Kristo, wimbo namba 91. Uh-huh. Stanza ya 4. Najua tuna wimbo wimbo huu wakati tunataka kulala, kaa nami. Mm-hmm. Lakini sasa tutaimba stanza ya 4. Mm-hmm. Si chineno uwapo karibu, nipatalo lote sitabu, kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako kaa nami. Baba mtakatifu wa mbinguni, mm-hmm. hakika katika wimbo huu ni ombi kubwa ya kwamba uendelee kukaa nasi. Amen. Na kwa muda ambao tumekuwa nao, tukaweza kufungua mioyo yetu kwako, mm-hmm. tunakushukuru kwa sababu unapokaa nasi ahadi yako ni kamili na hakika ya kwamba kabla hata hatuja ya nena maombi yetu kwako, mm-hmm. wewe tayari ushayajibu.
kabla wakati tunajihusisha katika kukuambia kama kipindi hiki umetuahidi kupitia kwa Isaia mtumishi ya kwamba tayari ushasikia maombi hayo. Amen. Baba, jina lako litukuzwe. Amen. Na ungana na ombi hilo kukushukuru Mungu wetu kwa sababu tulipoombea dada huyu, ndugu huyu, unaendelea kusikia ombi hili na umejibu. Mm-hmm. Hata kwa yale tumeyakabidhi kwako, tunakushukuru kwa imani tukijua utaweza kutujibu. Baba, ni hakika wewe una rekodi ya kuwa Mungu unayesikia maombi ya watu wako. Amen. Baadhi ya maombi tuliyoleta, tuna hakika hata tuna ushuhuda zingine za mambo ambayo umetenda, ikiwa ni kupitia kwa maombi ya imani. Amen. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya hayo. Amen. Hatutasahau, hatutatamatisha ombi hili bila kukushukuru Mungu wetu kwa kutupa hata nafasi ya kuweza kuja kushiriki katika maombi. Umeshikilia mitambo yetu kokote tunakofuata maombi haya. Rununu zetu, simu zetu, kokote mitambo yote umeweza kuishikilia. Tunashukuru jina lako na tunaomba uweze kuendelea kuwa nasi. Mm-hmm. Kwani tunakushukuru na kuomba haya katika jina la Yesu aliye Bwana na Muombezi wetu. Amen. Amen. Asante. So hapa ndipo tumefika kikomo. Mm-hmm. Kikomo cha kipindi hiki cha leo. Yes. Na ningependa nikukumbusha jambo ambalo tulisema wakati tulikuwa tunaanza. Kweli. Kipindi hiki sio kipindi hiki peke yake. Mm-hmm. Ni kipindi hiki ambacho kimo katika juma la maombi lililotengenezwa na kutayarishwa na runinga tunayoipenda. Mm-hmm. Runinga ya Hope Channel Kenya. Mm-hmm. Runinga pekee inayotuletea mwanga kwa jamii. Kweli. Na hivyo kutoka leo, siku hii ya Jumapili, mm-hmm, Aprili 4, tutaenda pamoja hadi siku ya Ijumaa, Aprili 9. Mm-hmm. Tutakuwa na vipindi vitatu. Mm-hmm. Kuna kipindi kinakuja kwako kila asubuhi. Yeah. Saa 11:30 hadi saa 12. Kweli. Tafadhali amka, tupatane pamoja kwa maombi. Amina. Ukikosa hicho, tuna kingine masaa ya kula chakula cha mchana. Mm-hmm. Saa 7 hadi saa 7:30 kila siku. Aha. Na pia tuna kipindi kingine cha jioni kama hiki, saa 12:30 hadi saa 1. Mm-hmm. Kabla hujaona matangazo ya jioni, mm-hmm, tutakuwa na muda wa kuomba. Na tutafanya hivyo kila siku hadi Ijumaa. Aha. Lakini tunakumbushwa hivi. Mm-hmm. Siku ya Sabato, Sabato ya Aprili 10 kabisa, mwaka huu wa 2021. Mm-hmm. Sabato hiyo tafadhali weka mahali na uandike. Mm-hmm. Kutoka saa 4:30, mm-hmm, hadi saa 6:30. Kweli. Tutakuwa pamoja. Tutakuwa pamoja ile moja kwa moja. Kizungu kinaita live. Mm. Lakini kunaye aliyenifunza leo, nikajua Kiswahili kingine. Kweli. Inaitwa mbashara. Yani moja kwa moja. Mm. Hivyo andaa tutakuwa na muda wa kusikiliza ushuhuda wako au shuhuda zako ya kile Mungu ambacho amekufanyia. Mm. Tutakuwa tunakusikiliza kipindi hicho kutoka saa 4:30 siku ya Sabato, mm-hmm, hadi saa 6:30. Kweli. Tutaomba pamoja pia, tutakuhusisha uweze kuomba moja kwa moja kwa simu. Tutaweza kuchukua hata baadhi ya maombi mengine. Mm. Hivyo tafadhali ndugu na dada yangu, jiandae. Kweli. Tuwe pamoja. Aha. Na hivyo hadi tupatane kesho. Kwa heri.